Yesu anapokuponya, shuhudia. Shuhuda ni silaha kubwa ya kumwangusha shetani. Nenda kashuhudia. Unajua katika kusanyiko kila moja ana mpango wake. Katika makanisa, sikia. Msije mkadhani watu wote wamekuja kumtafuta Yesu kwenye kanisa. Viongozi wa kanisa, msije mkadhani kila mtu ambaye mmempa madaraka ya uongozi amekuja kumtumikia Bwana. Kuna wengine wamekuja kwa faida zao wenyewe, lakini viongozi kabisa. Na usitishiwe na mtu anaposimama mbele ya watu anasoma mafungu vizuri kabisa ukasema mcha Mungu ni huyo. Sikia, anayejua mcha Mungu wa kweli ni Mungu aliye hai, sio sisi. Na hii kusaidie kiongozi wa kanisa akikukwaza, usiache kanisa, baki kanisani. Haleluya, haleluya, baki. Kuna wengine wamekuja ni mamluki, na kwa sababu siku hizi kwa bahati mbaya sana kwenye makanisa yetu tunaangalia mtu muongeaji sana, tunaangalia mtu anayechangia lesoni sana, tunaangalia mtu mwenye uwezo wa kuongeza, huyo ndiye mpe uzee wa kanisa, tena mzee kiongozi, mpe uhazini. Kuna katoto kalimuumbua shemasi akiiba sadaka. Shemasi mmemwamini anakusanya sadaka. Mimi siku hizi tishiwi na cheo cha mtu, mimi naangalia maandiko peke yake. Cheo chako kitanisaidia nini? Wote mbele za Mungu ni kitu kimoja. Yaani mbele za Mungu Mungu haniiti Pastor Mbaga. Wewe ndio unaniita Pastor Mbaga. Mungu haniiti Pastor Mbaga. Mungu anasema David Mbaga, njoo nipe hesabu yako hapa. Anambia mimi nilikuwa pastor. Upasta wako ni kule. Hapa nataka hesabu. Haleluya. Watu wamefumba macho, shemasi akavizia bahasha ile kubwa. Sasa unajua maombi marefu watoto hawavumilii. Aliyeombea sadaka sio akaomba maombi marefu. Mtoto akachoka kabisa akafungua macho. Kufungua macho alishakaririshwa kama zile sadaka ni za Bwana. Akakuta shemasi. Katoto akasema, "Anachukua hela za Mungu." Hapo hufungui macho hata wewe tena muombaji unaweza kujikuta leo unafanya nini? Na kuambia hili kwa sababu huwezi kujua kwa nini Mungu anataka ulisikie hili. Huenda kuna kitu kitakukuta huko mbele. Imani yako isitikisike. Kanisa hili ni la Mungu aliye hai. Hakuna mchungaji, hakuna mzee wa kanisa, hakuna shemasi aliyelifia. Aliyelifia yuko mbinguni. Haleluya, haleluya. Umati mkubwa ukamfuata. Kuna wengine waliposikia tu Yairo anasema mtoto wangu mdogo anauma, twende ukamponye. Umati mkubwa ukamfuata. Kuna wengine walimfuata Yesu sio kwa sababu wanahitaji wawe karibu na Yesu. Tukaone mtoto akifufuliwa. Hatujawahi kuona. Nasikia Yesu anaponya, nataka nikaone. Kila mmoja yuko busy, yuko hapo. Lakini ukiendelea kusoma ile story, kuna mama mmoja alikuwa pale katika huo umati. Nataka nisome hili fungu tu, alafu niweke pembeni niwaelezee tuingie kwenye maombi. Angalia fungu la 24 na 25, nasoma Kiswahili cha kisasa. Basi Yesu akaondoka pamoja naye. Watu wengi sana wakamfuata, wakawa na msonga kila upande. Mmoja wapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Fungu la 26. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kwenda kwa waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akagusa vazi lake. 28. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikigusa tu vazi lake nitapona. 29. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. 30. Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka, basi akageukia ule umati wa watu akauliza, nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wakamjibu, unaona jinsi watu wanavyokusonga, mbona unauliza nani aliyekugusa? Na hizi ni Petro huyu. Lakini Yesu akaendelea kutazama muone huyu aliyefanya hivyo. 33. Hapo huyo mwanamke akifahamu yaliyompata, akajitokeza akitetemeka kwa hofu, akajitupa chini mbele ya Yesu na kusema ukweli wote. Yesu akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, nenda kwa amani upone kabisa ugonjwa wako. Nimeweka Biblia yangu pembeni ili unisikilize.
Na mimi tukishamaliza hapa tunaingia kwenye maombi. Kufungua mambo magumu. Umati mkubwa ulikuwa umesonga pale, kila mmoja kwa mpango wake, ila kuna mwanamke mmoja, yeye ana mpango wake mwingine tofauti. Ili uweze kufika katika mafanikio ya kiroho. Mafanikio ya nini? Mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimwili, mafanikio ya kiafya, hutayapata kiurahisi mpaka umudu kupenya umati. Umati gani huu? Kuna vitu vingi ni umati. Moja ya umati mkubwa unaokusonga ni itikadi za imani tulizowekewa ambazo sio sahihi. Moja ya itikadi ni hii ambayo kila nikisimama ninaivunjilia mbali kabisa, ili itoke kwenye akili za watu. Watu wakiondoa hii itikadi, wengi watafunguliwa katika maisha yao. Moja ni hii, shetani aliipandikiza. Iko hivi, shetani anajua kabisa kwamba Mungu anachukia dhambi. Hiyo ni kweli, sio kweli? Ndio sababu akaamua kuileta dhambi kwa watu, akijua kwamba njia pekee ya kuwatenganisha watu na Mungu ni dhambi. Na alifikiri amefanikiwa hapa, na sio kwamba ni uongo. Biblia inasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu. Ameficha uso wake hata msiuone. Maovu yameficha. Anajua hii kanuni shetani, ndio maana akaleta dhambi na ameijaza kwenye akili zetu. Na mtu yoyote anayenisikiliza, ukiwaza kumwendea Mungu, sema ukweli wa moyoni bila unafiki. Ukiwaza kumwendea Mungu, cha kwanza kinachokujia ni dhambi zako. Kweli si kweli? Ukiwaza kwenda kuhitaji muujiza wa uponyaji kwa ajili yako, kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya familia yako, unahitaji kumwomba Mungu jambo, cha kwanza kinachokuja kwenye akili yako, unasema mimi ni mwenye dhambi, itawezekanaje Mungu aweze kunisikia? Ndicho kinachokuja akilini mwako. Sikia nikwambie, hujakosea. Ni kweli Mungu anachukia dhambi, haina mjadala, ni kweli, hatuwezi kuipindisha hiyo. Lakini kuna kitu shetani ambacho alikuwa hakijui. Mungu anachukia dhambi, lakini Mungu anakupenda wewe zaidi ya chuki ya dhambi. Ukipima kiwango cha chuki ya Mungu dhidi ya dhambi na ukaangalia kiwango cha upendo wa Mungu kwako, havilingani. Unasema sijakuelewa mchungaji. Biblia inasema kama neema ingelingana na lile kosa, tusingelipona. Lakini naam, upendo wa Mungu ni mkuu kiasi kwamba ile neema imelizidi lile kosa. Maana yake ni nini? Ikiwa dhambi ina ukubwa sawa na kiganja changu, basi neema ya Mungu ina ukubwa sawa na dunia hii mara 7. Kama hujaelewa sema rudia. Neema ya Mungu ni kubwa. Ikiwa dhambi yako ni kidole changu hiki size yake, ndio dhambi zako mbele za macho ya Mungu, na Mungu anachukia. Neema ya Mungu ni kubwa kuliko sayari dunia mara 7. Hiyo neema ikishukia dhambi yako, ni kana kwamba hiyo dhambi haikuwahi kuwepo. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hili. Ndio maana anapokusamehe dhambi zako anasema hivi, dhambi zenu, anasema hivi, kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Haleluya. Shetani anajua kwamba Mungu anachukia dhambi, ni kweli, lakini hajui Mungu ananipenda mimi kuliko dhambi zangu. Ndiyo maana inapokuja hoja ya kumsaidia mwanadamu, Mungu yuko tayari kutumia gharama yoyote ili aweze kukuokoa wewe. Laiti ungelijua thamani yako, usingelijinyonga. Laiti ungelijua thamani yako, usingeliharibu mwili wako. Usingeliharibu. Huyu mama anaanza kupenya. Sasa mchungaji, tunapenyaje hii? Iko hivi, hata kama unajisikia una dhambi kiasi gani, muendee Yesu. Akapenya. Nilikutana na mtu mwingine ananiambia, mchungaji, naona mimi na mabalaa mengi. Nikamwambia, balaa gani? Anasema, balaa zangu nahisi ni kwa sababu nimemkosea Mungu ABCD. Nikamwambia, Mungu gani unayemtumikia ambaye anakuchapa
kwa sababu tu ya haya makosa yao. Unadhani hawa ambao wenye maisha mazuri ni watakatifu? Hakuna. Shetani ndiye anayeleta matatizo, na Mungu amekuja ili kutusaidia. Nimekuja wawe na uzima, kisha wawe nao namna gani? Kwa kuwa mwana hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mama huyo akapenya, anapenya sheria ya Torati. Iko hivi, Torati inasema mtu anayetokwa na damu mfululizo, mwanamke anayetokwa na damu mfululizo na kupitiliza siku zake za kawaida, anasema atatangazwa kuwa najisi, na chombo atakachokikalia ni najisi, na mtu atakayegusana naye huyu mwanamke naye anakuwa najisi. Kwa ina maana kwamba huyu mama kama alitokwa damu miaka 12, watu wote wanamjua. Kwa hata akienda kanisani kukaa, watu wanamkimbia. Kweli si kweli? Hakuna maana anahitaji kuwa najisi. Amefikia kiwango cha kukataliwa na jamii. Ukisikia amepoteza kila kitu, amepoteza mpaka haki yake ya kijamii. Biblia inasema alipoteza mali, na kila alivyokuwa anatibiwa ugonjwa ulikuwa unaongezeka. Hata wewe unanitazama, kila unavyoomba ndivyo ugonjwa unafanya nini? Unaongezeka. Kama vile shida inaongezeka. Hana mtu. Biblia ikisema amemaliza mali zote, ina maana aliuza vyombo vya ndani, akaambiwa kuna daktari mahala fulani, ikaisha. Vikaisha mpaka ameamua, huenda mpaka nyumba. Amefanya nini? Huenda mpaka siku ile anamwendea Yesu, huyu mama anaishi porini. Na kwa kuwa kwenye jamii hana cheo chochote, hajulikani, hata jina lake halisemwi. Yeye tu akasema siku nikikutana na Yesu, maana alisikia habari zake, nikigusa vazi lake. Wote mlioko hapa, kuna miujiza iko nje. Kinachosababisha usipokee, umejifungia kwenye ubongo wako. Huyu mama hakusema nikutane na Yesu, nimsimulie shida yangu. Hana habari hiyo. Tulifanya mkutano Ilula. Pale Ilula pale. Baadhi huenda hata mlikuwepo kwenye ile mikutano. Mama mmoja alikuja akiwa ni mgonjwa. Imani yake ilikuwa ni kubwa. Akasema mimi nikikanyaga kwenye vile viwanja tu, yatosha uponyaji wangu. Alitupa ushuhuda pale, tulishangaa. Amekuja, amekanyaga kwenye vile viwanja. Pa! Alikuwa na shida ya pingili za mgongo. Anasema alisikia kitu kama kinapita kwenye mgongo. Akamwambia binti yake, "Mbona nasikia kama nimepona?" Binti akamwambia, "Hebu jaribu kuchuchuma." Akafanya hivi. Wakati akiwa anafanya hivi, analia maumivu, kwisha. Akaenda kupimwa baada ya kama siku 4 baada ya mkutano. Ile x-ray inaonyesha pingili zimeunga. Acha kujifungia kwenye masharti. Acha kusema kwamba lazima nikutane na mchungaji aniwekee mikono. Wachungaji wako wangapi na watu wako wangapi? Wawekee mikono watu wangapi hapa? Haiwezekani. Imani yako iseme hivi, nikifika tu kwenye mkutano nipokee kufunguliwa kwangu. Imani yako iseme nikisikiliza somo. Wale ambao mnafuatilia YouTube, someni comment za watu pale chini. Hao watu siwatengenezi mimi, wengine hata siwajui. Watu wanaandika shuhuda zao hapo. Kuna moja ilinishangaza, somo nililihubiri nikiwa Shinyanga miaka 6 iliyopita. Mtu anakuja kupokea uponyaji 2020. Ndipo ujue kwamba haihusiki na mtu, ni Mungu. Miaka 6 iliyopita, mtu anaangalia somo, saa ya maombi inafika, anasema na mimi. Saa ile anaamini, yuko chumbani kwake, anasema pale pale upokea uponyaji. Amecomment pale, ameandika. Acha kujifungia katika vifungo vya imani. Toka nje, uponyaji uko nje. Huyu mama hakuanza kujiangalia Torati imesema mtu anayetokwa na damu asisogelee watu wengine. Akasogea pale pale. Na huenda alijificha uso kabisa watu wasimgundue. Maana wakimgundua anapigwa mawe. Yeye tu akapenya. Penya. Na ili imani yako iweze kukomaa vizuri, lazima upangue watu hao wanaokufundisha. Sisi tunaofundisha kwenye hizi mimbari, tunawajengea wakati mwingine watu hukumu wa kuokolewa kwa sababu ya masharti tuliojitungia, hayapo kwenye neno. Mungu akusaidie uweze kuelewa hili.
Unasema mpaka nipate mafuta, mpaka nipate maji, mpaka nipate kitambaa. Mimi Mungu ninayemtumikia ana uwezo wa kumponya mtu kwa kutamka tu. Na waambieni kwa jina la Bwana, uponyaji hauko kwa mchungaji, uponyaji uko kwa Yesu. Sisi wote mnaotuona hapa ni vyombo katika mikono ya Mungu. Siku huyo Mungu akisema nguvu zangu naziondoa kwako, hamna chochote. Penya, ingia. Akafika. Angalia. Pindo la vazi liko chini. Naongea na watu na binadamu. Pindo la vazi liko wapi? Chini. Huyu mama angegusa hapa kwenye kanzu ya Yesu, rahisi sana. Ina maana watu walipojaa, alifika pale kwenye msongamano, akachukua hiyo nafasi ya msongamano, akajidai huenda kama vile ameanguka kwa sababu ya msongamano. Ile amegusa, Biblia inasema chemchemi ikafanya nini? Kakata pale pale. Alivyoona tu imekata, zoezi si limekamilika, unakaa hapo. Ghafla nasikia mwanaume anasema kuna mtu amenigusa, na ulijua ni siri yako. Alafu Kefa anajibu ambia, hivi uone umati wa watu hapa, wewe unasemaje kwamba mtu amekugusa? Yaani katika umati wote kuguswa ni ajabu. Asema nguvu zimefanya nini? Zimenitoka. Na msione wakati mwingine hapa tunakimbia na kwenda kupumzika, mnatunyonya nguvu sana. Yaani hivi tunavyoongea, mnaposikiliza kwa makini ndio zinaenda. Kwa hiyo inabidi baada ya hapa upate tena uingie kwenye chumba tena urecharge battery. Haleluya. Biblia inasema yule mama alipojua amejulikana, akakimbia akajitupa miguuni pa nani? Anajitupa kwa sababu gani? Kwa sababu siri imefanya nini? Imefichuka. Sasa nisikia hapa, ustop kidogo, kuna vitu viwili nataka uvielewe. Kilichosababisha huyu mwanamke apokee uponyaji, Biblia inasema alijisemea moyoni mwake, nikigusa tu pindo. Chunga sana kile unachojisemea moyoni. Ukisema mimi hadi nifunge siku 28 ndio napona, inakuwa. Twanga mfungo wako wa siku 28. Lakini ukasema mimi nikifunga siku hii nafunguliwa, unafunguliwa. Na wasogelea tena karibu. Sina mimi unavyoniona hivi, sina dini ya mateso, ya kuteseka. Ukinisikia hata nakwambia kwamba nakula mara 2, sio kwamba nateseka ndio nafurahia, ni raha. Hata nikisema nimeamua kufunga, sifungi kwa mateso, nafunga kwa raha. Haleluya. Haleluya. Mungu hapendi mteseke. Mungu anapenda mfurahie maisha. Nini umejisemea moyoni? Nitazame hapa, unatokea familia maskini kabisa. Ukijisemea moyoni kwamba mimi kwenye hii familia ndiye nitakayeibuka na baraka, amini hicho kitu moyoni mwako na kuhakikishia kitakuwa tu. Acha ile habari kusema sisi ukoo wetu ndivyo walivyo. Unataka sema sijaona mwenye gari kwetu hata huyu. Basi tumeandikiwa. Tena kuna mtu anasema kama ipo tu. Acha. Msione kwa nini nakuwa na ujasiri wa kuwafundisha haya. Ni kwa sababu kila siku napata nguvu mpya nikiona matokeo ya masomo haya.
Huko nakozunguka nakutana na watu, kila napozunguka nakutana na wengine ambao hata sikuwahi kuwafahamu. Nilishangaa siku moja nimekuta mtu kwenye gari lake, na huenda hata ananiangalia sasa hivi, ana magari yanayokwenda Zambia kama sijakosea. Huku nyuma ameweka picha ya kwangu kubwa. Nikajiuliza, watu watasema ninamiliki mabasi, magari ya mizigo. Anasema kuna mambo uliongea yalinifungua akili, ndio namiliki huu utajiri unaoona hapa. Na mimi sera yangu kubwa ni nataka kuwathibitishia vijana, unaweza kubarikiwa kuwa na mali bila kumpigia magoti shetani. Acheni kudanganywa kwamba nenda ukawe Illuminati, nenda ukajiunge na Freemason. Ni uongo mkubwa kabisa. Mali halisi iko kwa Mungu. Na inawezekana. Acha kujisemea mambo mabaya. Kuna mtu ananitazama kijana, wewe ni mrahibu wa madawa kulevya. Wewe ni mrahibu wa pombe. Wewe ni mrahibu wa kuangalia picha za ngono. Wewe ni mrahibu wa masturbation. Unasema mimi naona kwamba hili limenishinda. Hiyo kauli isitoke mdomoni mwako. Jitamkie kwamba hata iweje hii tabia nitaacha tu. Tena useme nitaacha nina. Mungu atusaidie sana. Nenda kaangalie nyumba yenu pale nyumbani. Angalia tu nyumba yenu pale ambapo ulizaliwa. Iangalie. Unaongelea na watu wa kijijini ambao huenda wengi hamuishi nyumba za kupanga. Lakini fika tu angalia nyumba yenu pale. Itazama ile nyumba yenu alafu jisemee moyoni. Sema mimi sitakubali nizeeke na nyumba kama hii. Nimegoma. Na nakupa siri ya mafanikio ya kwanza. Ukifanikiwa kiuchumi, wa kwanza kabisa wa kumwangalia mzazi. Mmoja anasema sio Mungu. Mungu ni automatic tu. Yaani ya Mungu haina mjadala. Usije ukaanza kufurahia mali zako kabla wazazi wako hawajakupa baraka. Haleluya. Haleluya. Na sikia, kuna wengine mko hapa. Umelelewa na mama mwingine. Mama yako alikutelekeza. Mungu akikufanikisha, aliyekulea mpe haki yake, na aliyekubebea mimba mpe haki yake. Hata kama alikutelekeza, ulikaa tumboni mwake. Usianze kufuata kawaida ya ulimwengu huu inayolipiza visasi. Kuna wengine huko hapa, Mungu atakufanikisha. Baba yako alimkimbia mama na ukaishi peke yako na mama, akakuhangaikia. Mafanikio yako yakifika, ukimkumbuka mama, hata kama yule baba alimtelekeza mama, mpe haki yake. Unasema ana haki gani wakati aliniacha nikiwa mdogo hakunijali? Ana haki sio ya kukulea, ana haki ya kibiolojia. DNA ya kwake inatembea kwenye viungo vyako. Mungu atusaidie. Penya, alipopenya akagusa akapona sahili. Ufunguo wa kufungua mambo magumu ni nia thabiti isiyoyumbishwa. Haleluya. Nia thabiti isiyofanya nini? Naomba msimame mje hapa mbele. Bwana, ninataka hili, kwa kuwa nimechafuka kwa moto au kwa maji, unisafishe kabisa. Ndani na ife kwangu kupewa hekima yote, lakini moyo bora kwangu unisafishe.
unisikilize vizuri. Sijui una mpango gani wa kiroho, level gani ya kiroho unatamani ufikie. Mimi sijui. Ila ninachotaka kukuambia, usiwe na moyo wa kukata tamaa. Nia thabiti. Ufunguo unaofungua mambo magumu ni nia thabiti. Mimi sijui unaponitazama una ugonjwa gani ambao umekata tamaa kabisa. Huenda ikawa unasema kabisa, mchungaji, waliniambia siwezi kupona ugonjwa huo. Mimi sijui. Ila nachojua, miaka 12 ya huyu mama, stori yake iliisha pale alipokutana na Yesu. Ndugu zangu, Yesu anawapenda. Yuko tayari kuwasaidia. Penya vikwazo ulivyowekewa akilini ya kwamba hakupendi kwa sababu ni mwenye dhambi. Hapana. Anachukia dhambi ila anakupenda wewe. Kila ina kikwazo unachokiona mbele, usikubali kikuzuie. Wakati wa jioni ya leo, tutakuwa na ibada maalum kwa wale ambao wana nia ya kumshukuru Mungu kwa matoleo yao. Bahasha zimetolewa, lakini pia kuna wale ambao wamesema wao wana vitu vyao. Usizuiliwe kumtolea Mungu kwa sababu una fedha, ila una kitu. Andaa vitu hivyo, vilete katika ile ibada maalum. Haleluya. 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 Jiandae. Ni moja ya njia ya kuvunja roho ya uchoyo katika maisha yako. Huwezi jua Mungu anahitaji akutendee nini, ila tu atakavyo kusukuma Roho Mtakatifu katika ibada ile ya jioni. Sasa hivi ukiondoka hapa, ukisikia Roho Mtakatifu anakusemesha kwamba njoo na kitu fulani, tii hiyo sauti. Kwa wale ambao wananiangalia kwa mbali, nahitaji kutofautisha tunachokifanya na biashara ya kidini. Nimesemaje? Biashara ya nini? Ya kidini. Siku hizi dini ni biashara pia. Kwa hiyo watu wanapokazania sadaka kwenye mimbari ni kwa ajili ya kufaidisha wachungaji. Si mnajua hilo? Tunachokifanya hapa katika mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato, mchungaji hachukui sadaka. Ninachokisema hapa ni ibada kwa Mungu. Fikiria huyu Mungu alivyokutunza kwa mwaka mzima. Fikiria oksijeni yake ambayo umeivuta bila malipo. Ukiwaza hilo, ndipo ufikirie jioni katika ibada ya shukrani unakujaje. Lakini kumbuka hili, nia yako, unachohitaji Bwana akutendee kwa utukufu wake, nia iwe thabiti. Imani, nia ni ufunguo wa kufungua mambo magumu. La mwisho nataka niliongee mkiwa mpo karibu. Huyu mwanamke alivyosimulia stori yake yote mbele za Yesu, Yesu alimwambia, imani yako imefanya nini? Alafu akaongeza neno lingine, enenda zako usipatwe na ugonjwa huu tena. Maana yake ni nini? Kuna vitu viwili uvisikie vikusaidie kwenye maisha ya kiroho. La kwanza, imani. Imani ni kuwa na hakika na mambo tusiyofanya nini? Ni kuona kitu kipo wakati hakipo. Ni kusikia uponyaji wa tumbo lako. Ni kujiona umekumbatia mtoto wakati uliwaambia huwezi kuzaa. Ni kujiona ukiwa kwenye ile biashara yako, stationary, duka. Ni kujiona ukiwa kwenye ile gari wakati bado hujainunua, kwa njia ya imani. Huyu mama baada ya imani kumponya, kuna kitu Yesu alitamka, anasema usije ukapata ugonjwa huu tena. Ina maana kama angeliondoka bila kukutana na Yesu na kusemeshana naye, kuna uwezekano ugonjwa ungefanya nini? Ungerudi tena. Nini kilichozuia ugonjwa kwamba usirudi tena? Ukisikilize vizuri hapa, kilitokea kwa wale wakoma. Mnawakumbuka wale wakoma Mmoja akarudi akashukuru. Yesu akamwambia usipatwe na ugonjwa tena.
na huyu hivyo hivyo, sentensi zinafanana. Ni kitu gani kinafanyika hapa? Kwenye kitabu cha Ufunuo anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Yesu anapokuponya, shuhudia. Shuhuda ni silaha kubwa ya kumwangusha shetani. Nenda kashuhudia.